Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ndani hizi kisa ambaye Mwenyezi Mungu ametaja, anasema ndani yake kuna lessons ya watu ambaye wenye akili. Katika nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, hakika sisi tunakuelezea the best stories, ambaye hakuna mtu wala mwanadamu anaweza kuja na the best story kama zile Mtume alayhi salatu wasalam alitukujia nazo. Hii story imetajwa katika Bukhari na Muslim. Ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Abu Huraira alimsikia Mtume alayhi salatu wasalam akisema, inna thalathatan fi bani Israil, banu Israil umma wa Musa alayhi salam, kulikuwa na watu watatu, abrasa wa aqra'a wa a'ma. Abrasa ni ugonjwa ambaye inampata mtu katika ngozi, naitwa leprosy. Mtu ngozi yake inakuwa si kama wanadamu wa kawaida. Wa aqra'a, aqra'a ni bald headed, ni mtu ambaye amezaliwa tangu utotoni mwake hana nywele kabisa. Kuna watu wa aina hiyo. Kuna ile nywele kupotea mtu akizeeka, ama pengine ametumia some chemicals nywele inapotea. Hiyo ni tofauti na hii ambayo imetajwa katika hii hadithi. Hii ni mtu kuzaliwa tangu utotoni mwake mpaka kufariki hajawahi kumea nywele. Wa a'ma, mtu wa tatu ni kipofu. Farada Allah an yabtaliahu. Mtume alayhi salatu wasalam anasema hawa watu watatu Mwenyezi Mungu akataka kuwapatia mtihani. Fabaatha ilayhim malakan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatumia malaika kwa sura ya wanadamu. Namba 1 ni kuonyesha nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika ambao wameumbwa na nuru, Mwenyezi Mungu anawabadilisha katika sura ya mwanadamu. Hata al-abrasa, huyu malaika ambaye alikuja kwa sura ya mtu akamkujia yule mtu ambaye ngozi yake iko na shida. Faqala lahu, akamwambia, ayu shay'in ahabbu ilaik, ni kitu gani unapenda zaidi? Qal, launun hasan, ningependa niwe na rangi nzuri. Wa jildun hasan, na ngozi nzuri. Aliomba vitu mbili. Shida yake ilikuwa ni leprosy. Sisi tunajua leprosy, mwili inakuwa na nyeupe nyeupe. Huyu akaomba awe na rangi nzuri na ngozi nzuri. Wa yadhhabu anni alladhi qad qadhirani an-nas. Mwambie yule malaika ambaye alikuwa katika sura ya mtu, na ile shida niko naye mimi, nimejaribu kufikiria hii hadithi, nimeshindwa kuelewa situation ya huyu mtu vile alivyokuwa, ngozi yake vile ilivyokuwa, mpaka watu wamemuona ni uchafu, wanamdharau, au usitukaribie. Kwa hivyo aliomba ngozi na rangi, na ile watu kumchukia Mwenyezi Mungu amuondolee. Qal, Mtume anasema, famasahahu, yule malaika akampanguza yule mtu, fadhahaba anhu qadhruhu, ile uchafu yote na ile rangi yote ile mbaya alikuwa naye alimpanguza, na huyu mtu akapona, akarudi kwa ile kitu alitaka Mwenyezi Mungu akampatia. Anasema wa u'tiya launan hasanan, akapatiwa rangi nzuri. Wa jildan hasanan, na akapatiwa ngozi ambayo ni nzuri. Qal, Mtume anasema, yule malaika akamuuliza yule mtu, fa ayyul mali yahabbu ilaik, wewe unapenda mali gani? Qal al-ibil, akasema mimi napenda ngamia. Waqala al-akhar, huyu bali sema anapenda ngamia, anasema huyu malaika mtia naqatan ushara, akapatiwa ngamia ambaye iko katika miezi ya 10 karibu kujifungua. Faqal, yule malaika akasema, barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie wewe katika hii ngamia yako. Qal, fa ata al-aqra,
akaenda kwa yule ambaye al ayu shay'in ahabbu ilayk, wewe ni kitu gani unapenda zaidi? Qal sha'run hasanun wa yadhhabu anni alladhi qadhirani an-nas, ningependa nikuwe na nywele mzuri. Na pia nimejaribu kufikiria mtu ambaye hana nywele paka watu wanamdharau, wanaona ni uchafu, hali yake ilikuwa vipi? Akasema Mwenyezi Mungu anipatie nywele mzuri na aniondolee hii uchafu ambaye watu wananidharau, hawataki kuniona. Qal anasema faqal famasahahu fadhahaba anhu, yule malaika akampanguza ile shida ya nywele, ikatoka akapata nywele nzuri. Wa utiya sha'ran hasanan, akapatiwa nywele nzuri. Akamuuliza fa ayyul mali yahabbu ilayk, mali gani wewe unapenda? Faqal albaqar, mimi napenda ng'ombe. Fa utiya baqaratan hamilan, akapatiwa ng'ombe ambaye iko na mimba. Qal na akamwombea, barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akubarikie kwa hii ng'ombe yako. Qal fatal a'ma, kenda kwa yule kipofu. Faqala ayu shay'in ahabbu ilayk, kitu gani wewe unapenda? Qal yule kipofu akasema an yarudda Allahu ilayya basari fa ubsiru bihi an-nas, Mwenyezi Mungu anirudishie macho yangu nione watu. Ukiangalia the first two walitisha vitu mbili mbili, ngozi na watu wasimchukie, na huyu aliweza kitu rudishie macho yangu. Qal famasahahu, yule malaika akampanguza. Faradda Allahu ilayhi basarahu, Mwenyezi Mungu Ta'ala rudishie macho yake. Kisha akamuuliza ayul mali yahabbu, mali gani unapenda zaidi? Faqal alghanam, mimi napenda mbuzi. Fa'utiya shatan walidan, akapatiwa mbuzi ambaye iko karibu kuzaa. Faqal akamwambia Mwenyezi Mungu barakallahu laka fiha, Mwenyezi Mungu akubarikie hii mbuzi yako. Fauntija hadhani wa wallada hadha, ile ngamia na ng'ombe ikazaa, na ile mbuzi ya huyu mwingine pia ikafanya nini, ikazaa. Sikizeni hapa, fakana li hadha wadin min al-ibil wa hadha wadin min al-baqar wa hadha wadin min al-ghanam. Wad ni valley, na valley huwa inakuwa between two mountains, kuna mountain huko na kuna mountain huko, kuna hiyo space ya katikati ndio valley. Mwenyezi Mungu akampa huyu ngamia ambaye imejaza valley. Unaweza kufikiria ni ngamia kiasi gani? Sisi tunasikia mtu ako na ngamia mingi sana, kuna ngamia ngapi? Ako na ngamia 1000. Tasawwar, weka kwa akili yako, wadin valley mzima imejaa ngamia, ni ngamia kiasi gani? Wa pili akapatiwa wadin valley imejaa ng'ombe, na watatu akapatiwa valley imejaa mbuzi. Kwa hivyo fikiria ni mali kiasi gani hawa watu walikuwa nayo. Anasema kisha baada ya muda the same malaika akarudi kwa wale watu. Faata al-abrasa, akakuja kwa yule ambaye alikuwa na leprosy. Fi suratihi wa hayatihi, kama vile yule mtu alivyokuwa, amekuja kama leprosy na sura yake same kama vile huyo alivyokuwa. Akamwambia faqal rajulun miskin, mimi ni maskini. Qad inqata'at bihi alhibal, mimi nilikuwa msafiri na kila kitu ambaye nilikuwa naye imeisha. Qad inqata'at bihi alhibal fi safari, sina kila kitu ambaye ilikuwa na safiri naye imeisha. Fala balagha li al-yawma illa billah thumma bik, akamwambia leo mimi sina choice nyingine baada ya Mwenyezi Mungu, ili nifike mahali nafaa kufika baada ya Mwenyezi Mungu ni wewe. Sikizeni sasa, as'aluka billadhi ataka al-lawn al-hasan, anaanza kumkumbusha, na kuomba kwa yule ambaye alikupatia rangi nzuri. Waljilda alhasan, na akakupatia ngozi nzuri. Walmal, na yule ambaye akakupatia mali. Na kuomba nini? Ba'iran,
ngamia ngapi? Moja. Ataballaghu alayhi fi safari, hiyo ngamia moja itanifikisha mahali mimi nataka kwenda. Mtu akona ngamia ambaye haisabiki, iko kwa vali imejaa, huyu amekuja kumwomba ngamia ngapi? Moja. Sikizeni jibu yake, faqal alhuququ kathira, mimi niko na haki mingi juu ya watu. So kwa hivyo Waswahili wanasema utanswameh, mimi niko na hukuku mingi, niko na mashughuli mingi, so kwa hivyo siwezi kukupatia kitu yoyote. Faqala lahu, huyu malaika anamwambia yule mtu, kaanni aarifuka, ni kama mimi nakujua. Akamwambia alam takun abrasa yaqdhiruka an-nas, haukukuwa na leprosy mpaka wanadamu wanakuchukia. Faqiran, maskini, fa'ataka Allah, na ulikuwa maskini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupatia. Faqal, yule akasema, innama warithtu hadha almala kabiran an kabirin, innama warithtu hadha almala kabiran an kabirin, hii mali mimi nilirithi baba yangu na mababu zangu. Akamwambia, faqal, malaika akamwambia, in kunta kadhiban, ikikuwa wewe ni mwongo, fasayyaraka Allahu ila ma kunt, Mwenyezi Mungu akuregeshe katika ile situation na ile hali ambayo ulikuwa. Faqal wa ata al-aqra, akaenda kwa yule ambaye hakuwa na nywele, faqala lahu mithla ma qala fil labras, akamuuliza the same questions ambaye alimuuliza yule ambaye alikuwa na ugonjwa leprosy, na huyo akajibu the same answers. Alhuquq kathira, haki ni mingi, niko na commitment mingi, na hii mali mimi nilirithi kwa baba zangu, na mimi sijawahi kukuwa maskini wala sijawahi kukuwa na hii ugonjwa ambayo unasema. Anasema wa atal a'ma, akaenda kwa yule wa mwisho ambaye ni nani? Kipofu. Fi suratihi wa hayatihi, kipofu vile vile tu kama vile alivyokuwa. Akamwambia rajulun miskin, mimi ni mtu maskini, wabnu sabilin, na mimi ni mpita njia, inqata'at bihi alhibalu fi safari fala balagha lihi alyawma illa billahi thumma bik, as'aluka billadhi radda alayka basarak shatan ataballaghu biha fi safari. Akamwambia mimi ni mtu maskini mpita njia, naomba mwenye yule kwa yule ambaye alikurudishia macho yako unisaidie na mbuzi moja tu, mbuzi moja tu itanifikisha mahali mimi naenda. Qal, sikizeni vile alivyosema, qad kuntu a'ma faradda Allahu ilayya basari, mimi nilikuwa kipofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinirudishia macho yangu, fakhudh ma shi'ta, hizi mbuzi ziko hapa, chukua ile ambayo unataka, wada' ma shi'ta, na ile unataka kuacha wacha, fa wallahi la ujihiduka alyawma shay'an akhadhtahu lillah, akasema leo siwezi kukunyima kitu yote ambayo unachukua kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqal, yule malaika akamwambia, amsik malak, baki na mali yako, inna mabtulitum, ninyi watatu Mwenyezi Mungu alikuwa amewapatia mtihani, faqad radhiya anka, Mwenyezi Mungu ameridhika na wewe, wasakhita ala sahibaik, na Mwenyezi Mungu amewakasirikia wale marafiki zako wawili. The most important lesson sisi wote tunaweza kusoma katika hii story ni kila mtu jiulize mahali ulipotoka, ulikuwa wapi mpaka saizi mahali umefika, hizo miaka kadhaa, where were you? Wazazi wetu viatu hawakuwa nazo, nguo ilikuwa ni shida, chakula kupata ni shida, hali ambaye Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kisha alhamdulillah watu saizi Mwenyezi Mungu amewafungulia neema. Hawa, angalieni hii categories tatu ya hawa watu. The first person ako na ngamia, the most expensive kwa wanyama ni ngamia. Wa pili ako na nini? Ng'ombe. Baada ya ngamia the most expensive inakuja nini? Ng'ombe. Na the cheapest kwa yote ni nini? Ni mbuzi. That's why utapata katika any society
mtu yote ambaye anatoa mali ni wale watu wa chini, wale maskini wa chini kabisa, wale Waislamu, watu wao ndio huwa wanakuja wanatoa. Lakini wale matajiri ambao wako juu, mtu anajisahau. Hukuku kathira, niko na ma commitments nyingi. Lesson number one kutokana na hii hadith ni kwamba al-ibratu bilbaraka walaysat bilkathra. Lesson muhimu ambayo mwanadamu anapata katika ni kwamba si wingi ndio muhimu, uko na mali kiasi gani, la, umuhimu ni baraka. Angalia mfano, tuko na 24 hours a day. Kuna mtu in that 24 hours anaweza kufanya kazi ya watu 200 300, na kuna mtu kwa hiyo 24 hours he cannot do anything. Time ni ile ile, lakini huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea baraka, na huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuondolea baraka. Abu Bakar radhiallahu anhu, khilafa yake ilikuwa mwaka ngapi? Miaka 2.5. Umar bin Abdul Aziz alikuwa kiongozi miaka ngapi? Miaka 2, takriban miaka 2. Na mpaka leo kiongozi yule anapigiwa mfano wa uadilifu ilikuwa ni Umar bin Abdul Aziz. Kuna watu ni viongozi for 50, 60, lakini leo wanadamu wanawalaani. 60 years you are in position, you can do whatever you can do kusaidia watu, lakini Mwenyezi Mungu hakutia baraka ndani ya maisha huyu mtu. Mtume alayhi salatu wasalam alimwambia Anas bin Malik, akamwambia Allahumma akthir malahu, Mwenyezi Mungu mzidishie mali yake, wa waladahu, na watoto wake, baraka lahu fiha fima ataitahu. Na Mtume akaongeza kitu muhimu hapa, na umbarikie kwa kile kitu ambayo umempatia. Katika surat Maryam nabii asema waja'alani mubarakan aina ma kunt, anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie awe na baraka popote atakapokuwa. Namba 2, lesson tunapata ndani ya hadith ni umuhimu wa dua, na dua malaika inakubaliwa 100%. Mtume alayhi salatu wasalam anasema ma min yawmin illa wayanzilu fihi almalakan, kila siku kuna malaika wawili wanashuka. Mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Mwenyezi Mungu yeyote ambaye anatoa kitu yote, anatoa pesa, nguo, chakula, ameenda kusaidia mtu apate kazi, amejaribu kuongea na fulani amsaidie mtu fulani, Mwenyezi Mungu anasema mahu malaika anaomba dua Allahumma a'ti munfiqan khalafa, yeyote atakayetoa anything kidogo au kubwa, malaika anasema Mwenyezi Mungu umletee ingine baada ya hiyo. Na malaika mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan tafa, Mwenyezi Mungu ambaye ako na mali yake na ako na uwezo, ako na connection, anaweza kusaidia watu lakini hasaidi, malaika anasema Mwenyezi Mungu huyu mpatie hasara. Kitu kingine tuna learn katika hii hadith ni dhammul bukhli, ni kukemea ubakhili. Huyu mtu na hii mali yote, ngamia yote ambaye alikuwa naye, angepeana ngamia moja ingemdhuru? Huyu ambaye alikuwa na ng'ombe imejaa vali mzima, angepeana ng'ombe moja ingedhuru hiyo mali yake? Mshairi skeni, wale mtu yote ambaye Mwenyezi Mungu amempatia mtihani ya kuwa bakhili, sikizeni shairi. Mshairi anasema law anna baytaka yabna ammi Muhammadin ibaran yadhiqu biha fada'ul manzili. Huyu mshairi anasema ewe ammi ya Muhammad, lau ungekuwa na nyumba mfano hii imejaa sindano. Unajua sindano ile ya kushona nguo? Anasema hebu piga mfano ndani ya msikiti, ni sindano ngapi itaweza kujaa ndani ya msikiti? Anasema mtu angekuwa na kitu kama hiyo. Wa ataka Yusuf yasta'iruka ibratan liyakhita qudda qamisihi lam taf'ali. Nabi Yusuf alayhi salam, tazile yule Zulekha alimkimbisha akamshika mgongo akapasua nguo yake, yule mwanamke katika suratu Yusuf, anasema Nabi Yusuf angekuja kwa mtu kama huyu ambaye ako na sindano imejaa mali kama hii, si hata anamwambia ampatie, anamwambia nisaidie tu nishone hii kanzu yangu ambayo imepasuka hapa ama ingo yangu, lam tafali, vile ni bakhili bakhili, hata sindano moja angepeana.
Kwa hivyo mwanadamu, wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Iyo bakhili ambaye unakuwa bakhili na mali yako na ile kitu Mwenyezi Mungu amekupatia, ni wewe mwenyewe unajiaffect, hautaudhuru mtu mwingine. Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Sheikh moja anatoa kisa Maghrib, Morocco. Anasema kuna mfanyi biashara ni mkulima. Huyu mkulima imefika siku ya kuvuna mimea. Akakuja asubuhi akaambia wafanyakazi, "Sasa zile mnavuna 9 bags wekeni kando na 1 bag wekeni kando. Mkishajaza 9 bags weka kando. 1 bag weka kando. So ni 9 plus 1 ni 10." Alafu akatoka akaenda zake, akarudi baadaye. Hiyo 1 ambayo ilikuwa inawekwa kando ilikuwa ni zakaa ya hiyo mali. Aliporudi akaona ile moja moja imekuwa nyingi sana. Concentration yake ikatoka kwa hizi 99999 nyingi, imeenda kwa nini? Ile 1111 ya zakaa haki ya Mwenyezi Mungu. Akaangalia hivi akasema, rudisheni hizi huko. Akakataa kutoa haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia hasara katika dunia. Lesson nyingine ambayo tunafaa kusoma katika hii hadith ni arifqu bidhu'afa. Ni kukuwa na upole na wale maskini ambao hawajiwezi. Na tukue na tahadhari ya kuwarushia maneno. Wa amma saila fala tanhar. Mtu amekuja kukuomba, it's two things. Either uko naye mpatie au qul lahum qawlan mayyitan. Amwambie leo sina, nisamehe. Bas usiye maskini amekujia, kuna maskini ni genuine, wengine wako biashara. Huyu ako biashara, huyu totally different wala yake na huyu mwingine. Kuna watu maskini wanajulikana majiwezi, lakini siku hizi Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu wamekuwa na tabia mbaya, imekuwa ni kazi. Asubuhi vile wewe unavaa nguo yako unatoka unaenda kazi, kama wewe ni mkulima, kama uko na kazi mahali fulani, toka asubuhi unasema leo saa 7 nitakuwa Jamia, saa 10 nitakuwa Alingam, Maghrib nitakuwa Masjid Salam, Isha nitaswali Memon. Schedule yake ni hivyo, miaka yote kazi yake ni kuomba. Hawa ni tofauti kabisa. Lesson nyingine ambayo tunafaa kusoma ni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia mtihani mtu yote ambaye anataka. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu haulizwi, lakini wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Mwenyezi Mungu anatupatia mtihani ya kitu nzuri na kitu mbaya. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Hii dunia ni mtihani na Mwenyezi Mungu anataka. Lesson nyingine tunapata ni ya kwamba wewe kama mwanadamu, pengine ulikuwa katika hali ya umaskini, ulikuwa mgonjwa, Mwenyezi Mungu akakupatia afya na akakupatia mali. Ukikumbushwa ile situation ulikuwa, usikue na kibra. Mtu akikuja kwako akwambie, naomba unisaidie na kitu fulani, kisha akwambie, ukumbuki wewe kitambo tulikuwa tuna hustle na wewe, ukumbuki tukibeba mizigo kwa mgongo isilimi na wewe, leo Mwenyezi Mungu amekufungulia unanisahau. Ukikumbusha hiyo situation, kubali hiyo situation, na sometimes hiyo situation huwa inaanisha mtu chini anakuwa hapo. Yule kipofu kukumbushwa, kumbuki ilikuwa kipofu, ilikuwa kipofu. Akafanya nini? Akakumbuka ile hali Mwenyezi Mungu alikuwa amemfanya na saizi mahali amemweka, ikamfanya awe ni rahisi wa kufanya nini? Kusaidiana. Ya mwisho ni kumshukuru Mwenyezi Mungu katika ile neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Mwenyezi Mungu anasema, la in shakartum la zidannakum. La in shakartum la zidannakum. Mwenyezi Mungu anasema mkinishukuru nitawazidishia. Lakini hii sifa ya shukuru ni wanadamu wachache Mwenyezi Mungu amewapatia. Wa qalilum min ibadi ash-shakur. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an, wa qalilum min ibadi ash-shakur. Kati ya wanadamu wote wachache sana ndio wanamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tamalizia na aya Mwenyezi Mungu anasema, wala in adhaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a masathu la yaqulanna hadha li. The same na wale watu wawili. Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu tukimuonjesha rahma, neema, alikuwa mgonjwa tukampatia afya, alikuwa maskini tukampatia mali, alikuwa hana watoto tukampatia watoto,
min ba'di dharra amassathu, la hiyo alikuwa amepatikana na shida, anasemaje? La yaqulanna hadha li, hii nimepewa na Mwenyezi Mungu, la, hii ilikuwa ni yangu mimi, nilikuwa nastahiki. Kama Qarun alivyosema, qala innama utituhu ala ilmin indi, mimi nipatiwa na ilmu ambaye ile knowledge niko naye ndio nimestahiki hii mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia. La, neema yote inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wale wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie afya, wale wako na madeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipie, wale wamefariki Mwenyezi Mungu awarehemu, na Mwenyezi Mungu asitupatie mtihani ya hawa watu ambaye Mungu amewapatia mali wakakuwa mabakhili. Mwenyezi Mungu atujalie ni wale ambaye tunatoa katika njia yake, iwe ni kidogo ama nyingi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.